Hey. Kuono kuono ya. Okay. Hii ugali, hii ugali, hii ugali hii ya nini? Hii unga tuna mimi nataka tu hii unga ya kusiaga. Ninja ndiye nakusumbua. Val. Unga ya kusiaga. Sifanye kitu ninafanya jamani. Val alipo kuharakisha hiyo mboga. Sawa. Tafadhali. Tiraki chiga samoro. Adenyu yawa. Hii nyakana. Uyalo manu wadhi yalo. Hii ginene. Hii kuubiri. Adawe yalo buwani. Tichimani madani. Wayalo kami ngane. Kami ngane. Kami ngane. Chiu dong chiu. Hey, karibu. Val fungwa mlango. Fungwa mlango. Hey. Mwana. Karibu. Hey. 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 Hey, umejo. Weka hapa. Kotiv. Tuna ngoma. Mm? Ugoje? Mboti. Eh. Tuna ngoma. Mboti. Eh. Umerudi tena. Jawa, si nilikuwa tu hapa by the way, unajua bwana Maniu. Maniu jali pigwa na mazili pigneko. Mboti mbona huku kuja mchana? Kuja mchana? Hapana, nilikuja kukuambia story ya Feregola. Umera fara gola kuja Nairobi bwana. Eh, bwana, weka hapa. Zero na na hapo kwa fara gola. Eh, huyu bwana ni kwa kajo jo inda the gitule lufadi. Eh. Tadika wa inda stage wa fara gola ka perform Kenya. Fara fara. Notere gesaka. Ndio kama ni kaka ma fans no one. Hapana. But anyway ni sawa. Na kwa mola, like to chief. Hey, va, leta sani, leta mpaka ya nani? Leta sani. Anguma timu. Hey, na? Timu ni mabere, ingat ruwati. Yawa. Leta sani. Val. Utaenda mwana wa soka? Wachigi, anguma timu. Sani. Omboti. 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 Kila siku unakuja hapa nikiweka ugali kwa meza, nikiweka tu ugali kwa meza kila siku unakuja Mbote swali. Maybe ni hapana, Mbote kila siku nikiweka ugali kwa meza kila siku weka ugali kwa meza. Mbote na uchumi unga ni 300 Mbote. Lakini wewe chief msema bwana. Mbote ngine yalo ni unge ginene. Ngine yalo ni unge mishara. King ino mishara mabetu tu ginene. Chapati kimichele. Sana yalo. Mnawishe tu wake. Wewe kama ano. Mnawishe. Ya chima ni ya. Mbuti wae. Mbuti sani. Mbuti wae. Mbuti wae. Tok. Leta mboga Val. Toki. Hey. Aningeni nyathima rundre toka ero gani. Val. Val, badilisa hivi pasuka. Kama. Val. Leta mboga. You have decided to colonize with my enemies. Leta mboga. Val. Na sufuria. Val, umeamua kukolonize with my enemies. Val, na mimi ndo nakolonize. Hiyo pesa yako ndo mimi nalipa kwa hiyo nyumba. Sai, mshinde kama ni duanya. Omboti. Omboti watokni. Watokni. Omboti. Watokni. Ngini kataka kwa chimu, ngini na watch ga wei. Oh, hey, watch wei. Mano romo. You metosa. Na nivali hiyo nimebaki itakuwa yako. Shika. Ya vali pilo ya. Omboti ni nyumba yangu. Omboti ni chakula ninapata omboti kwa nyumba yangu. Omboti. Val, mbono laleta nyama. Ngoja ndo yapa. Val, mbono laleta nyama. Wachimo ni window kama. Mbono laleta nyama. Anapakuliwa nyama. Mimi ya daktari Benokwero wachi ni marcha mringo manyangu. Daktari nyocho wachana cha mringo manyangu. Bada daktari alisema ni kule mnini mingi. No, sema ni ber. Veje iska ima ber kudi. Veje iska ima ber kudi. Mga dudongila mnye ni erbega. Ngane. Piyogo. Ombote. Leta maji. Ombote. Pakua. Ombote nyumba yangu numeta umegei usu hoteli. Asante. Utamba. Valu utamba. Madam. Ongebisi. Ketu loka. Magigi kumatendo. Loka. Omboti loke nja kensufuria na marikuwani. Omboti umboti ulepe nja kensufuria na marikuwani. Nini nina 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 konda hivu na tebe. Omejo. Logi yawa. Omejo. Ah. Yawa. Bale. Zata unajua juusi ni mesikia. Jemo mboto cha moka. Icha kula enyo mboti amekula hapa na kukata. I'm going to deduct you in your salary if it reaches end month. That is. So you guys can't do me like that. Omejo. Chim.
Kaka chamo no chiem, kechani ni lit nyaka kata kaka chiem e odni. Okadwa bwana, ng'ato kunyal chiemo kamano e oda pile pile.